So vile nilikuwa nimeingia hapo ilikuwa usiku. Then nilikuwa kila mtu alikuwa ananiangalia. So I was like, "Eh, kwa nini nimevaaje?" So ndio baadaye watu wakaanza kuna Wema Sepetu nikipita Wema Sepetu. Sa, ningetamani kama naweza meet my sister Wema Sepetu, because by the way watu wakiniambia nafanana na yeye, mimi huambianga that's my twin from another mother. So kama unani watch, mimi natamani kama tunaweza kutana. Nicholas Kiyoko. Ni kijana wa uzungu. Nicholas Kiyoko. Ile kipindi. A lot more is coming back. Hello na karibu sana to my YouTube channel Manzeka Moja. Subscribe, please consider subscribing because a lot more is coming. Niko na furaha sana because nilikuwa nimetembelea B Watetu, the famous ule demo loyalty test. Nikoja kumtembelea leo, actually ukiangalia tuko kwa apartment fulani hivi. Na nika happen kukutana na one and only Kenyan Wema Sepetu. Nataka tupige tu story na ya tuweze kuelewa. Maybe ni Wema Sepetu ule mmoja tu ule famous. Na amekuja kujificha huko. Nataka tupige tu story na ye, tuweze kuelewa mambo fulani kisha tuweze kuendelea na kazi. Manze, stay tuned. Thank you so much for the support. Thank you so much for the love. I'm looking forward kupiga story na msichana mrembo sana hapa. Hebu muangalie director. Mchukue tu peke yake kwanza tu. Anakaa nani ukimwangalia? Comment chake kwa hapa angesema, "Ah, makosa. Wema Sepetu spotted in Kenya." Wanakuita nani? Wananiita Maureen Anyango. Maureen Anyango. Yes. Maureen Anyango Aduera. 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 Yes. Wewe ni Mjaluo? Yes. Mbona mnafanana na Wema Sepetu? Hata mimi imagine wasielewi, but nilijipata tu kila mali nikienda naambiwa tu nakaa Wema Sepetu, nakaa Wema Sepetu. Yeah. Ni ushaitembea hivi ukitembea tu hivi watu wanakuita Wema Sepetu? Guy, mara mingi. Kwanza kuna siku tulikuwa tumeenda Mombasa, nilikuwa nimeenda Mombasa gig nyingine hapa na my friend. So vile nilikuwa nimeingia hapo ilikuwa usiku. Then nilikuwa kila mtu alikuwa ananiangalia. So I was like, "Eh, kwa nini nimevaaje?" So ndio baadaye watu wakaanza kuna Wema Sepetu nikipita Wema Sepetu. Sa Then kinanga kila mali, like nikienda club kila mali. Nikiingia tu hivi. Wewe ni mtu wa club, eh? Si sana. So na kwanga nikiingia tu hivi. Naitwa Wema Sepetu, naitwa Wema Sepetu. Na una feeling aje kuitwa Wema Sepetu because we know Wema Sepetu ni ex wa Diamond, right? Yeah. Ama? It feels good. Si mbaya. Nasikia poa. Nasikia vizuri. Eh. Ku like pole like kufananishwa na celebrity like Wema Sepetu si ni poa. Yeah. Umewahi uliza mamako labda kwa nini mnafanana na Wema Sepetu ama maybe ushaikuwa interested tu kujua? Like most of the time mamangu ndio nilishaiuliza. Na huwa nikimuuliza huwa anacheka tu na rubbish tu juu. Sijui pia alikuwa anaonanga before by that pass alikuwa anaonanga Wema Sepetu. Na pia alikuwa alikonfirm tunafanana. Yeah, my mama yuko. Hata alikuwa na reaction aje? Alikuwa na yani asemi but alikuwa na anacheka tu. Na dad. Kwanza kuna tembe then ilimuuliza kama alikuwa amekaa na dad, aliangalia tu dad na akacheka tu. Okay, like uliuliza akiwa pamoja. Yeah. Alafu alimwangalia tu babangu na wakacheka tu. Na babako naye akareact aje? Hawakusema anything. Walicheka tu. So ukajijazia aje because lazima ulijijazia kitu, ulijijazia aje wewe? Nilishangaa tu because by the way hata watu wananiambianga because in my family hakuna mtu anafanana na Wema but mimi ninamfananga naye kabisa sana. By the way, hata zingine hata huwa nikiangalia like photo zake ni kama najiangalia naona anga tunafanana kabisa. Ufanani na mama? Nafanana na dad, my dad. Huyo ulitoka hapo sasa. Bi unaona aje? Kawa by the way. Mwende kawa. Mamako hajawahi maybe hakuna mtu maybe ashifanya kazi nje ya Kenya ama? No, but my dad alikuwa a businessman. Alikuwa anauza ni mtu wa hardware. So at times alikuwa anauzanga. Alikuwa anaenda mpaka TZ. That's all I know. So alikuwa anatoka saa zingine nje ya TZ. Yeah. Tushapata basi. Huko wewe ndio ulitoka wewe. Unajua biashara anatembea kila mahali leo kwa TZ kwa Uganda. Alikuwa mtu anatembea sana. Na wewe mwenyewe umewahi maybe kutafuta Wema Sepetu, maybe kumdia mimi Instagram, uongee na yeye, umwambie you know what? Mimi na feel wewe ni kama sister yangu, na feel tunafanana kitu kama hiyo. No, huwa sijawahi but huwa natamani by the way because a lot of people na nimeanga so tafute Wema. Hata most of the time nikipost tu picha.
Kwanza kuna ingine niliwaifanya kwa TikTok. So a lot of people wanakuja wananiambia ati mimi nilikuwa nadhani ni Wema Sepetu. So a lot of people wamekuwa wakiniambia si utafute Wema na wameanga tu unajua wa ma celebrity most of the time unaona hata kim DM itakuwa ngumu a reply. So si ngumu but nimetamaningi but ni vile tu sijawahi. Si ngumu. Si una DM mtu akikosa kujibu sawa kijibu sawa. Nitajaribu siku moja. The one nimetamani kumeet by the way. So if Wema if you're watching this by the way natamani kumeet. Yeah. Ungependa kumtumia message gani Wema sasa kwa hiyo kamera apart from kumwambia tunataka kumate because you believe mnafanana na pia mimi naona mnafanana and even the fans wenye na watch wanaona mnafanana, ungependa kumwambia nini? Ningependa kumwambia kama naweza like find time we meet and talk because by the way you can never know, unaweza pata sisi ni siblings, you can never know. Watu tembea by the way. Okay, how does it affect you because I understand Wema Sepetu ni celeb mkubwa sana. Yes, at some point wamewahi kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Diamond kama siko sasa, ni kweli? Ni kweli, yeah. How does it affect you ukisikia watu wanakuita Wema Sepetu na wewe ni mtoto wa kawaida unajituma nini nini, inaku affect aje wewe kama binadamu? Nasikia poa. Kulinganishwa na celebrity nasikia poa cause pia mimi ni niko kwa hiyo nini ya ama content creator ama YouTuber by the way. So na feeling ni kama pia mitafika hapo. Unajua nili happen kufungua one of your videos. You resemble Wema Sepetu. Comment zaidi ya 5 zote zikisema hivyo. Zinakufanya una feel aje? Zinafanya na feel poa. But I'm like, sasa unalinganishwa na celebrity na hata hujafika huko but niko tu hapo. Si mbaya. Unafuatilia Wema Sepetu kweli? Sana. Unajua na feel kama sister so namfuatilia sana. What do you know about her? I mean nini unapenda kuhusu yeye? Najua alikuwa na date Diamond. Then she's an actress in Mombasa in TZ I mean. And then huwa kuna hii channel yake ya Cook with Wema Sepetu. Yeah. Hiyo peke yake. Yeah. Na nazifuatilia zote. Umesema like you have a channel when content creator, tell us about it. Yeah, niko na ama YouTube mini content creator. Ni content creator. I have a YouTube channel and mostly I deal with things to do with makeup and deco. Yeah. Okay. Yeah. Tuna mpenzi ama bado ama wewe ni mtu wa Diamond sasa? Because unafanana. Si unaona kuna ring. Lakini niko I'm married. Hey. Yes. I'm married. Yeah. By a Luya man. By a Luya man. Yes. Ni mjaluo na mluya pale. Yes. Combination. Your final remarks basi. My final remarks about Wema Sepetu or about my and Wema Sepetu. Okay, my final remarks is that bado nasema ningetamani kama naweza kutana na Wema Sepetu. So kama unani watch, si umesema una feel kama sister yako, basi sema ungependa kukutana na sister yako. Yeah, ningetamani kama naweza meet my sister Wema Sepetu because by the way watu wakiniambia nafanana naye mimi huambianga that's my twin from another mother. So kama unani watch, mimi natamani kama tunaweza kutana. And then another remark about myself is that my name is Maureen Aduera vile nimesema ya kwanza and I am married and I am also a content creator. I have a YouTube channel called Maureen Aduera. Unaweza enda pale na mkani follow. Okay, thank you so much. Tumekuwa tukipiga story na twin sister wake Wema Sepetu from Tanzania. I hope wewe ni Mkenya mjaluo tu wa kawaida, si ndio? Mjaluo. Takutafuta Mimi ni Mkenya mjaluo from Ugenya, if you know Ugenya si kwa baba. Kwa baba, kwa raia. Kwa baba yenyewe. Thank you so much guys for watching. Tumekuwa tukipiga story na Wema Sepetu wa Kenya. Tutakuwa nikimtafuta siku nyingine tuweze kupiga story, tuweze kolama kwa fulani. This was not planned. Tutapanga kitu kali tukuje tupige story na mtume maswali zenye mngependa yeye ajibu au sio? Yeah. Thank you so much guys for watching. Remember to tune in next time. Alikuwa nyuma ya kamera si mwingine ila B Watetu, the famous B Watetu.